Aseme mwenye anatumika mazabauni. Is there a person who works on the altar? Analia mazabauni. He's the one to eat on the altar. Naweka. Mungu akubariki mjakazi wa Bwana. God bless you. Na akupatie tena. Akuzidishie mali umetoa. Kwa hiyo tunafika muda mzuri. For that we have reached a good moment. Wakurudia tena mwa ile ukimya yenye tulikuwa nayo. Of going back to that silence that we kusikiliza maneno ya Mungu. To listen to the word of God. Tunataka kumpokea mhubiri wa pili. We are going to welcome the second preacher. Ambaye si mwingine ni Mama Tete. Ngwani baibe. Mama Tete. Tuseme polepole asitusikie. Let us say slowly. Ambaye ni Mama Tete. The person who is called Mama. Mjakazi wa Bwana. A servant of God. Upakaliwa mafuta. Has been anointed. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Umama anatiaka moyo sana. Kwa hiyo fungua moyo wako tu. Open your heart. Fungua moyo wako. Open your heart. Fungua pia masikio yako ya kirona ya kimwili. Open your spiritual and upate kitu ambacho utafaidika mahali hapa. Tunamkaribisha. We are going to welcome Pastor Bisimwa. Pastor Bisimwa. Atamweka mikononi mwa Bwana. Pray for her. Hallelujah. Atakuwa akisogea tushangilie basi kwa makofi. With love when she's coming. Tuombe. Baba katika uwezo wa jina la Yesu. Neno lako inasema hapo mwanzo kulikuwa kwako neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Pasipo neno halikufanyika jambo lolote.
Jakazi wako ambaye atasimama Bwana Mwokozi kulisha kondoo lako Bwana Mwokozi neno lako. Umtumie gisi upendavyo. Acha Bwana Mwokozi Roho Mtakatifu Baba mvuvie. Baba mtumie kwa jina la Yesu Kristo onekana ndani mwake Mungu. Sababu neno lako ni mbegu njema ambayo ikiingia ndani ya mtu na inazaa matunda mazuri. Acha Bwana Mwokozi mbegu hiyo itakapoingia ndani mwetu Baba ilete matunda mazuri ambayo inayofaa katika ufalme wa mbinguni kwa jina la Yesu. Amen. Kwa ajili ya kwa chini ya makofi yako na vigelegele tukimkaribisha mama Tete karibu na Mungu akutumie utofauti. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Penye basikie Kiswahili batie mikono yulu. Jude mama Tete taubiri mu français na Lingala na kanisa za Bongo. Hata weza kuhubiri mkiswahili juu atoe ile mzigo ya Mungu nyalitia ndani yake. Tuko nasema benya basikie tu Kiswahili, basikie tu Angli na Luganda. Batie mikono yulu tupapatie ba interprete. Mama Tete ebili Kiganda. Abantu abali wanonga tebawulira Luswahili just one komkono. People who are here and you don't hear Kiswahili, just raise up your hand please. Thank you. Mtafsiri wetu interpreter naye bikaka Swahili na pita kwa interpreter ndani. Na Kiswahili yake amatata Lingala siko kote na langi nina ibite. Atahubiri kulingala. Mimi nitaka mtafsiri ya mimi na yeye kuinterpreter Lingala na Faransi yake. Sasa nipenda niseme Kiswahili. Sasa tunapenda sema interpreter ya bale basikie Luganda. Ni batatu na mwingine kwa nyuma ya mama kiongozi. Donc mbapatie makiti hapa mbele baikale pale pata interpreter wa Kiingereza na Luganda. Yeta basaidia mu anglais. Na baba mama banajua Luganda ba okipe pale ba mama benye baje Kiswahili. Asante na Mungu awabariki. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zabe kambo la bino. Na monyo nzeke toza kimya makasi. Naona munakuwa na kimya sana. Toza vraiment kimya. Munakuwa na kimya zaidi. Eza lokole za na mwa de la femme tin. Inakuwa kama fila iko mwezi ya mwanamke. Et pourtant na yebi ke place au basi bazalaka. Na mimi najua kwenye mwanamke na ikala. Elongi ako seke mona na. Kuna kwa sura ya kutabasamu na kucheka. Place au mwasi azalaka. Kwenye mwanamke na kuwaka. Ata soge za na ba problem na kati ya ndako na yeye. Ata kuna mashida mnyumba yake. Me mwasi oya yebi nkolo. Lakini mwanamke mwanamtu wa Kristo. Mwasi oya bonde laka. Mwanamke mwombachi. Atika ba problem na ina sima. Haba kiki anachaka mashida zake. Soka koti place ya bana nzambe. Aka ingia manafasi ya tuwa Mungu soka wako. Soka koti place wa mazo sanzo la. Aka ingia kabiku na mtukuza Kristo. Abosa ni problem na yeye. Anasabu shida yake. Kwete Yesu alobaki yete. Juhu Yesu nasema ya kwamba. Ayaki pona mikumba na biso. Alikia juu ya mizigo yete. Siko soko koti na place loko la oyo. Kama nangia nafasi kilama kama na hii. Sirtu ba mamande baza. Zaidi wa mama kama vile tulivyo. Et en plus c'est la journée na mwana biso ya femme. Mais nako kama vile siku yetu ya mama mwezi wetu. Esengelika atozala ya kosepela. Inabidi tukue na furaha. Yango ana vana continue. Mbele niendelee. Pesanga kaka milolo milolo milolo. Beta milolo tio kolemba beta milolo metela kambe milolo. Na soyo kalulu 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 kalulu. Na soyo kate. Pika yo pika yo. Milolo wezawa. Pika kigelegele. Milolo bobetelanga. On dirait que vous langa. Il a dit que les gars Eza yanga. Iko yangu. Mutu a pesi opema. On a pati a pumse uzima. Boyoki mama pasteur a lobi aye a yaki awa. Atika ye mutu na morgue. On a skia mama mchungaji basi a finansi ma mecha mamutu na morgue. Mutu a pesa la ki na posa ya koyape awa peut-être. Kasi gina ule mutu pele kuwa na aja ya kukuja. Kwa kususa zala ye na proje ya okenda te sika songo loto mpakala. Alikuwa na mpango wa kwenda huko na kule. Me akuta ni ero na nda kwa malili. Lakini anajikuta ndani ya fridge na nyumba ya baridi. Me yona nga toza awa. Lakini mina tuko hapa. Seke toza na rezo huku misae. Tunakuwa na sita. Beta milolo, beta milolo, beta milolo. Shangilia, telema, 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 beta milolo. Simama ukishangilia. Beta milolo, beta milolo. Shangilia juu ya utukufu wa Mungu wako. Nana zala mutu aloenge en Jésus Christ. Na kuwa mutu wafuto katika bwana. Nana zala na complexité. Sikia kabisa wasiwasi. Bato ba ebinga. Ibana nijua. So mwoni ngo kansonje na lobate. Euka ni onangalia hivyo sasa sisemaki. Me so ofandi na nga 10 minutes. Lakini ukaikala na mie dakika mbili. O comprendre que naza mutu aloenge en Jésus Christ. Utaelewa kama niko mutu wafuto kwa Kristo Yesu. So kito talika atem na biso oyo. Une femme qui craint Dieu. Tukasoma atikisha nene tu mwanamke na mwogopa Mungu. Aemba na kamemi na isengo. Anachulikana kwa
furaha yake. Yozo presente nzambe na mawa kaka boyo ye na iglisi ofandi. Una huruma na mauzuni uzuni na ikala. Ozo tala batu na ebito zo kopie nini, ozo sala nini. Si yuko na filme batu na angalanga. E puta soko tali tem o bapesa kibiso. Angala kisho nenoleti. Ezaya mwana mwasi o ya yebi nzambe. Inakuwa mwanamke pisa chomu. Sigo tozo presente nzambe nini ya boe. Unamuonesha Mungu gani wakua manunguniko na huruma na uzuni. Yesu nabiso ye mokuwa zaleo tambo anaba ye kolina ye. Yesu kwa tembela bala funzi ye. Azaleo bisika wa zoleka. Alikuwa na fasi kuna piti. Fulu ezo landaye na sima. Umati na mufata. Azaleo kokende batu kaka. Alikuwa na tembela pita batu wala mufata. Bazoleka bazolandaye. Bana mufata fata. Mesiko yo biso toye sika boe. Lakini tunakia boyo kama kambo wa boe. Kusikia maneno kama na hii. Mama na biso pastera uti awa vrema sebeli si mote malanga. Mama pastera toka pala furaisha roho yangu. Na lingene na iya penza na iya mbae penza to kwe ata na seme talaka mwaeza la iti. Nilikuwa taka nike mpoke tu wabuka tachi na kini nilijisuisa. Po makambo wa mameza la makamoko ya elengi. Juma nene wa mama nakua maneno matamu. Antuka na sebeli kombo langa eza mama Therese dine. Jina langu mama tete, mama tete, mama Therese dine. Na lingi Yesu. Ninampenda Kristo. Naza servante na eglise ya JSS. Niko mjakazi na kanisa la JSS. Na yemba kakuna. Na ina kwa mwimbaji huko. Antuka na lingi Yesu. Ninampenda Kristo. Naza na bana 6. Niko na watoto 6. Na mobali moko. Na mwanaume mmoja. Ebelete. Hapana wengi. Na bota pe libanda te. Ala sietoka vile inchi. Moko kaka. Mmoja. Nzamba salinga grace wana. Mungu alifanya neema hiyo. Naza awa na Kampala safi au moins 12 ans yangoyo. Niko mwaka 12 ndani ya mchu wa Kampala. Na changa pe église te. Sa badilishaka pia kanisa. Mbonge ya mupepeo ikuje. Bak tu bako panza pe ba panza. E bato batata sawa ni jana za la ka wana. Na tupale. Na ningana kate. Sitingizikaki. En tout cas, na sepeli vraiment makasi. Na pesi ba mama na biso merci. Mina furahi sana na mbia la shukuru kwa mama zetu. Na pesi merci na mama visionnaire. Na seba sante kwa mama mama wa maono. Na pesi merci na mama presidente. Na seba sante kwa mama kiongozi. Na vie il faut que za la ka reconnaissance bien aimé. Umaisha kukua na shukrani pia ni ya mama. Soki oza na esika o ba bengi yo otele makene fiske 2 minutes ba yo kayo. Kama na kwa na nafasi bila kusimamisha saa mbili ba kusikia. Za la reconnaissance esika wana. Wabutuwa na shukrani mahali pale. En tout cas, na pambo la kinzambe na ananga pasteur pie. Nile ni mubariki Mungu siko mchungaji. Na pasteur tena moyembi. Siko mchungaji niko mwimbaji. Menzamba sala ngai grace na sola kana basi. Mungu amenifanya ndema na zungumza na wanawake. Parce que naza visionnaire ya groupe Moko Babengi adorant l'Éternel. Niko mwanamke wa maono mimi naongoza groupe mwanaita hapo tu. Na kwa groupe wana depuis 2016 ana Uganda. Nilionyesha le groupe toka 2016 hapa Uganda. Tosangani ba mama ebeleza international. Tunakuwa mama wengi wanakuwa pia wa nchi ya mchi. Toza wana pona kosunga, tosunga ba orphelin, tosunga ba malade. Tunasaidia wagonjwa na mayatima. En tout cas, tozana na kati ya groupe wana ta mama Clara tozana na kati ya groupe wana. Tunakuwa na mama wote katika groupe wana. Et après ça, nazo pesa mbote na ba mama nyoso adorant l'Éternel. Oh, ba yeko soutenir biso. Batiaka maboko likolo na pepa. Tunasalimu mama adorant l'Éternel wa abudu alisi wa mama wa sa pepa etu mali wanaka. Alors sans ko ume la tozo kota deja na matea na biso ya lelo. Bila kukawe tonye katika mafundisho ya asubuhi ya leo. Tem na biso ya lelo nenge boyoki. Neno la lelo, la lelo kisina semeka. Balobi tozo lobela pona mwasi oyo abanga kanani. Tunazungu musia mwanamuke na ogopa Mungu. Loba makasi, mwoso ya abanga kanani. Sema Mungu mwanamuke na ogopa Mungu. En tout cas, temo eza vraiment yalitomba. Hii, neno la Mungu inakuwa kasa ya Mungu sana. Soki ezala kiba pesa biso ata in semen, ata ata des semaines tolo belango kaka. Bange tupatia wiki mzima ama mwezi tuzungumzie. Basi ebele to kufungwama. Wanawake wengi tutakuta weka uhuru. Basi ebele to umona clair. Wanawake wengi tawana wasi wasi. Peut-être au kanisa kake oza mwasi oza clair nzoka ndo za la clair toza dea. Kaujaki na zania kaka bishoko mwanamke mwenye uko clair na mafuta ya kuyakutia mwanamke bebe. Oza clair te. Hauko mwanamke. Mesoko fandi na kati ya lingomba. Lakini wakana na kanisa. Soko za penza mwasi wa banga nzambe. Nakuwa mwanamke mwenye unamwogopa. Toyoka makambo aboe. Kusikia maneno ya hivi. Esengela ki aweza la plein. Ilibidi kushae mali hapa. Esengela ki osala vraiment. Osala o babengi evangelization. O benga batu koto eza la plein. Ilibidi walike wengine tuchae mali hapa. Pona tem o eza tem moko ya litomba makasi. Kwa inakuwa kitu ya neno ya samani ya muhimu sana kabisa. Toza kaka na mwa de la femme. Tunakuwa mwezi wa mwanamke. Mama pasteur alobaki penza malama obike mwa de la femme ba pesa biso kaka journée moko. Mama pasteur alisema batupatia ka mwezi ya mwanamke ama siku moja. Mais tellement biso basi tozala na grâce to mi pesa la mwa mobimba. Lakini si mwanamke tuko na mtu ashikatia mwezi mzima atashipatia hayo. Et puis to mi pesa yango pe ndima mi nango. Na tunachipatia na tena yakubaliwa. Eza na ba église o ba pesa biso un mois mobimba. Inakuwa makanisa tupatia mwezi mzima tu si mwanamke. Tozo enjoy. Tunasikia furaha tunasikia. Mais ngoka musanga na kati ya ko enjoy oyo. Lakini mwanashanga katika furaha hii.
Moi de la femme eleki. Mwezi wa mwanamke unapita. Tokomi tina avril. Tunaingia mwezi wa 4. To continue tina ba décembre kuna. Tunaingia mwezi wa 12. Yo bimi atane logo moko te. Bona toka tu hivi sifuri bila. Ezalaka mawa. Inakuwa uzuni. Donc yo zakaka mwasi oyo le 8 mars okangi photo. Olati bilamba chaque jour mobile non ça la dépense ya bilamba le 8 mars. Oko tu mwanamke akufanya ile mwezi ya mwanamke unashonesha nguo na vala. Okena salon. Okena salon mabongisi osuki oche makeup. Unatengeza nywele yako atia batia ma makeup kusuri. Mais après wana ozongi si bibi la badala ile unarudia. Osaka kandenge wana ushanja kate. Unakuwa tu rabi haubadilikaki. Le 8 mars oyo zoyemba le 8 mars na kei na place tel ko sambela. Mwezi wa nani anasema sema mwezi yetu ya tatu ya mama mama nenda kuomba. Na kei na mkutano moko boye babenga kibiso seminaire ya basi ezao anatika na kende. Mimi na kumkutana wanawake walitupigia masimu kwa mkutanisha niende kule. Me yo kei kuna. Unaenda kule? Ozozonga kaka oza pamba. Unakuja tu kotu bure. Ozozonga kaka utali ba photo ya ane passé ya le 8 mars ane passé. Unaangalia wa picha ya mwaka jana? O changea ki liputa ane passé. Ulibadilisha kitenge nyuma mwaka na pita? O changea sapato, o changea suki. Ulishangea nywele, ulishangea kiato? Papa bato asali depense osoma biloko ana. Baba bato nafona majukumu ya kuuza hiyo vitu? Mekati na yo mama uchangea te. Lakini ndani yako mja kazi ya kubadilika. Ewoza la pasi mingi pona biso. Takuwa shida kwa jile tu wa mama. Melelonza masale li biso ngolu. Lakini Mungu ametufanyia neema siku ya leo. Au travers mama visionnaire na biso. Kupitia mama yetu ya maono. Bazwili kanisi oyo na eglise oyo. Bakapata mawazo ndani ya eglise. Yako sangi saba mama. Yakutanisha wa mama. Bala kisabiso. Batufundishe. Bamoni sabiso. Batuoneshe. Lolenge nini mwasi mo Kristo atambola. Kisi mwanamke Kristo natembeaka. Posoko tali na kati ya Uganda oyo. Ba femme chrétienne baza ebele. Ba frape ba Kristo iko mingi. Basi oyo ba bonde la kabaza ebele. Mwanamke wa umpachi ni wengi. Na kati ya ba eglise basi nde batondaka. Ba mu makanisa mwanamke njo banaja. Bisika nyoso basi nde batondaka. Mahali pote wanawake wanaja. Mesoko tuni na kati ya basi wana. Lakini kwa uliza ndani ya wale wanawake. Kombia ba oyo ba yamba Yesu. Bangapi wamempokea Kristo? Oromi kuta bazana kati te. Utakuta biko ndani. Koyamba Yesu ezana ondenge nini? Kumpokea Kristo ndani ndio namna gani? Ezaka ate okay hiyo zui batemo bina yambi Yesu esili wana. Haiko kupokea batizo unasikia bila kupokea Kristo njoishi hapa hapana. Koyamba Yesu tozo yamba Yesu bien sûr. Kumpokea Kristo unapokea Kristo na mwamini. Mais toko mona na au travers comportement na biso. Lakini chaonekana Kristo kupitia matendo yetu. Yo mama ozo betela batuka milolo pamba. Unapigia watu vigelegele mama. Ozo sela batu wa bengi fujo. Unatudapigia unabatikia ozo sela mobali jam. Jam na kati andaka. Unafanya mputiashe munyumba. Chaque jour ozo kende na eglise. Kila siku nenda kanisani. Chaque jour na ba service ya eglise oza. Kila siku kazi za kanisa ukose. Chaque jour ozaka na sima basali ya nzambe. Kila siku kwa kwa na basali ya nzambe pona zwa. Unatembe batumishi nyuma yako tembe inabo. Me na kati andaka kuna yo mamoza futezi. Lakini ndani ya nyumba yako uko sifuri. Na kati andaka kuna yo mano yo vanyi na bangona andaka baolela. Ndani ya nyumba yako watu naishi nao biko na machozi. Bana mobali na yo vanyi na bangona andaka baolela. Ndani ya nyumba yako watu bwanako wanateseka biko nalia. Belle famille na yo ezolela. Ba mamu kweko na ba maina wanateseka. Me mama oza awo omi bengi koza mwasi oyo bondelaka. Lakini wajita mwanamke kuwa pamoja na ombaka Mungu. Yangozo kuta parmi ba femme chrétienne. Njola kuta katika wanawake wa Kristo. Toza na ba probleme ebele. Tunakuwa na mambo mengi ba shida. Ba payeta msu baza kuna libanda. Wapagana wanakuwa inje. Na ebi sabiso baseka abiso ya moko. Ba tuchekaka ya kweli. Tala mwasi wa bondelaka. Ona ule mwanamjakazi mwanaombaka sana. Tala ndenga zali. Ona gisi nafanana igisi. Tala comportement. Ona hali yake tabia yake. Alobia sambelaka. Asema na ombaka Mungu. O tika na mifande ya nangana uzana nga mulokole te. Atani chikali ya unakuwa tumwa ile furasi ya kundani. Pona nini? Chua nini? Pona comportement na biso. Chua tabia zetu. Alors lelo to yeko yeko la. Tunakia kuchifunza. Maser eza la pasi mingi to bima na katia oe sika. Soko finga kao kontinye kako finga. Mtuki yangu takuwa shida kama unafika na fasi isiki ya leo. Urudie kani tukana haka uchambana. Ndile kuchambana kule inji. Soko za mwasi oyo tambo laka na mibali musuli bane. Mwako za infidel. O kontinye kana infidelite wana. Itakuwa uzuni kama uko infidel. Uko mwenye haubakike na mwako. Kutu kuna wanuma wengine winje. Na uendele na ile tabila kukiinje. Me progrena na yoye kozala na mokolo alelo. Maendeleo yako takuwa katika siku ya leo. Sokyo bimi awa. Kama unatoka hapa. Ozonge pana yo. Wakudia kwako. Mobali na yo atemwanyo ya lobike. Wile 8 mars ya turo na moni penzo shanje. Bwana kwa shudia kweli. Hii mwezi ya wanawake kabisa umebatilika. Bana na yo batali balobi penza mama vraiment ya shanje mama. Batoto wala shudia mama yetu kweli umebatilika. Le 8 mars ya turo penza o shanje. Hii mwezi ya tatu ya mama umebatilika ya hii mwaka. Le 8 mars ya turo penza o shanje. Kabisa umebatilika hii mwaka ya hii mwaka. Wana ndeza posa na biso. Jogi si mwana tufakisi. Alors sanko ume la tozo kende paske.
Thème na biso oyo ezwami na kati ya livre ya Tite chapitre 2 verset 3 à 5. Bila kukawia temeto basala kati ya kitabu ya Tite sura 2 verset 3 à 5. Ezala kitire na kati toza na 2 verset o bapesa ki biso na thème na biso. Tuna mushairi bila bapesa kati ka kichwa neno letu. Tozo kende ka malembe malembe ndenge nzamba okamba biso. Tuna pole pole ki siro ta ongozi. Alors to singi mos motangi ya tangi la biso Tite chapitre 2. Tite chapitre 2 verset 3. Mwa Bible ta tusomea. Tito sura 2. Tito sura mbili mustari wa tatu paka tano. Tito sura mbili mustari wa tatu paka tano. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nasema nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatii wanawake vijana akili, wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Amina. Loba amen. Sema amina. Loba amen. Sema amina kubwa. Nzamba za malamu. Mungu yuko mzuri. Nzamba za malamu. Mungu yuko mzuri. Okokyo zalo yekola naona klasi te. Unaweza kuwa kufundishwa kwa masomo. Me uzo yekola na liloba nzambe. Lakini unajifunza ndani ya neno la Mungu. Boye bandenga kotambola. Juzi ujiangalie kisa tembea. Ah bazoye bisabiso a apotre Tite azolo bela biso ne lenge nini mwasi ya koyeko tambola. Hapa Tite tunatuzungumzia kisi ni mwanamke anaweza kutembea. Soki totali likolo kuna kana na Tite ana melikolo. Tukasoma hiyo mshauri ya yule kanzia kule kwa mwanzo. Toko kipepe nza mingi likolote parce que likolo apotre Tite azolo bela pona bampaka ya eglise banani lolenge ni kotambola. Eh hey, ata ataruka kule juu kwa kule kumshauri wa kwanza kule azungumzia juu ya wazee. Mimi sio tozo se bazeka ka kote ya basi. Lakini tazungumzia juu ya mwanamke. Poto zana kati ya moi de la femme. Tu tunakuwa ndani ya mwanzo ya mwanamke. Tozana kati mwasi aye baka ko celebrer moi wana te. Ah tunakuwa na mwanzo yenye mwanamke asishangilie tu mwanamke. Mais aye baka na moi de la femme. Lakini ajue katika mwezi wa mwanamke. Eza mwa oyo shaka ne nzamba zo yeko lisanga eloko moko. Inakuwa mwezi yenye Mungu anafundisha kitu moja. Bien que chaque jour to yeko laka. Hata kile siku tajifunza. Me nzamba zo sunga biso na mwa oyo na mwa de la femme. Lakini Mungu atusaidia katika mwezi wa mwanamke. Yango wana apotre Tite za yeko lobe la pona basi. Njo wana mtume Tite na zungumza chua mwanamke. Enga zo lobe la pona basi. Ngana olobake. Azo lobe la pona basi o baza aje. Anazungumzia juu ya wanawake wanakuwa na miaka mingi. Na kolobela ka pona biso nyoso parce que ero so yambi Yesu. Nazungumzia sisi wakati tunampokea Kristo. Ozali su mwana mkete. Hakuta na mtoto na kwa hakuta na mtoto. Ero so zokota deja na eglise. Wakati tunaingia mkanisa. Ozali su mwana te. Hauko mtoto. Bana mikeza ba oyo nani ba yambi Yesu te. Batu banakuwa bale batoka ba mpokea Kristo. Meyoko fanda ka tena eglise olobike makambu o eza ya ngai o eza ya bampaka jamais. Usingeni na kanisa sema iko yangu na iko ya basi hapa. Biso nyoso na kati ya lingomba. Ndani ya kanisa. Tozalo lenge moko. Kwa namna moja mwana mke azate mtoto haiko mwana mkolo mkolo pe azate pia mkubwa haiko bienke balobie zapo na bampaka ataki si nasema juu ya wazee mesoki totali malamu zapo na biso nyoso basi tunaangalia vizuri kwa juu sisi tuna basi lo lenge toza awa sisi tunakuwa hapa tozo prepare bana na biso pona fitiu na bango tunakuwa tayarisha toto tujia kwa maelekezo ya mbele soki mwana na yo abali mama kama mwana mtoto wako anaolewa mama akiona makamba mabena na kati ya libala ana tabia mbaya mbu nyumba bafinga anani batukanaka nani mama yake loba bien bafinga nani sema mzuri batukanaka nani natika leo umeona teke bafinga papa hata papa ana zaki shege hata babake alikuwa maibobo mwizi hawezi tukana baba yake hata mama yake hata papa ana zaki momeli masanga hata babake alikuwa mlevi bafinga papa te abatukanake baba bafinga kaka nani batukanaka nani mama yake baloba kasoki mwana baby azaya nani baka sema kama mtoto anaharibika ni wa nani. Nelo tozo mwana mwana 12 ans si aboti deja. Tutola mtu wa miaka 12 na kuwa na mimba na zaa. Obenga haza mwa mke. Utamwambia kwa mtoto mdogo. Asa ebi deja makamwa mikolo. Anajua maneno ya watu wakubwa. Alo toko zela ye akoma na age nini poto ansenye ye. Tuta mungu ya fike mkiwango gani miaka ngapi tumufundishi. Oh mzamba pesi biso grace. Mungu ya tupatia neema. Biso ba oyo toyebi. Siye tunamujua. Toyeba kokoli sabana na biso. Tuyoko malisha totu na wetu. Na maloba ya malamu. Ndani ya maneno mazuri. Yangona na koloba ete makomi oyo ezaka apona bampaka. Nasema maandiko yako juu ya wazee. Ezapo na biso nyoso basi. Inakuwa juu ya sote wanawake. Mama tangali
lisusu esika wana tanga lisusu soma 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 Amen, amen. Inasema hivi. Hivyo hivyo na wazee wa kike. Wawe na mwenendo wa utakatifu. Kenda kama lembe mama, to expliquer na malamu poto kota kana église on dirait to yeba makamu sute, to kota kana loenge. Eh utazungusa pole pole juu tusingie tena kifukutu kifukutu tuto tena pole pole. Oui. Hivyo hivyo na wazee wa kike. Wawe na mwenendo wa utakatifu. Wasio wasingiziaji. Wasiwe wenye kutumia mvinyo mwingi. Bali. Suka nanuana. Amen. Balobi kaka boe. Swahili penda nazo comprendre penda makasite mena ko explique nenge Saint-Esprit azo changai. Kaka lolenge boe. Gisi na natuli. Mengana ko chaba mpakate. Na place ba chaba mpaka cha kombo na yo. Mr. Sema waze. Kwa wana sema waze, tia jina lako. Esengeli to tambola na lolenge. Eh? Loma lisusu. Est-ce que Bible quand la Bible Hakuna kifaransa tupate tusome hayo. Poezo e chaque. Ça dit la française. Comment la française mama? Si mama usome français. Est-ce qu'elle usome français? OK. Verset 3. Tite chapitre 2 verset 3. Yes. Amen. Lilo bayango moko eza clair ba mama. Neno ayo peki ko wazi wa mama. Biblia ebomba kabisa ate loko moko te lilo banzambe tikala ko bomba te za ka polele. Biblia itufiche kitu ta inayacha wazi. Baolo bela biso pona comportement. Bala sema jua tabia. Bazolo ba pona ko se comporter moi si a se comporter ka ndenge nini. Bala sema mwana mke acha kushikamata namna gani. Lolenge nini mwasa kwa yuko se comporter. Namna gani mwanamke aje chikamata. Tozo liye sakati na biso. Tunakulisha ndani yetu. Na boi te mefoto liye sape libanda na biso malamu. Sikata na kila bitu kulisha pia inje. Mama yo za tro mo Christ tunakati andaku. Mama uko mo Christ mjakazi mwenzangu ndani ya nyumba. Na bel familia za tro mo Christ. Ndani ya ba mamu kwa yako uko mo Christ kabisa kwa bwana. Mama mwana ho libanda bo Christ na hizo mwana. Lakini wale bana kuona sio napitaka mbalabala inje uko namna gani. Libanda na yo mama bo Christ ezate. Inje yako bo Christ haiko. Baeba aka bo Christ na yo soki yo fanjo bandiko prier 2 heures du temps na mabolongo. Bana tuaka bo Kristo yako kama unaanza maombi kabisa. 3 heures du temps na mabolongo. Saa 3 kuma God zambi. O bandiko bondelo parler ba langu sisi ba langi nyoso. Unaomba unaomba malisa luka zote. Me soko cheka lokolo na sebo eh. Lakini ukakanyanga kudongo. Mama yo Yesu na valeur te libanda. Hauna heshima inji. Lelo basi ebele. Wanawake wengi. Bakomi mepriser libanda. Bana zarauliwa inji. Basi ebele. Wanawake wengi. Omona kako lekibwe ba cheo boy. Eh, mwanana tu anapita sema, na ule naye. Bibi yake ya fulani. Eh, mwasi ya songolo pakala wana. Eh, yende mta bimaka na mtu telbo ye. Eh, anjo bibi yake ya fulani matokaka na mtu fulani kule. Mwasi ya mtu. Bibi ya fulani ule. Mwasi ya batu. Mwanamuki ya mtu fulani. Lelo komi partu yolela. Leo nakuwa kila fasi wa buri. Bana mikeba osaka na nao pamba batoto pamba. Batoto madogo bana kuchezea yako vizuri. Mafoto na weza partu. Mapicha yako iko na fasi zote. Makambo mabeko miko salama. Mambo ya mupaya iko latendeka. Ezana libanda te kaka na kati eglise. Haiko inje ndani ya makanisa. Ba mizizi yao bazo yemba. Waimbaji wanakuwa. Bazo sunga pona musala nzambe kene liboso. Unasikia kazi ya Mungu ende mbele. Yo mama lokolo za kasmat eh. Kisi yo mama nakoka kuangarangara. Lokolo za la kitoko. Unakoka mrembo. Ezana ba onza mapesa bango penza beauté de figure. Eh nakuwa na Mungu aliwapamba kutoka. Siko beauté na ye wana memiango tina kati eglise. Na ile burembo yake mbenda ni. Ako niko séduire na ngoba jeune garçon na eglise. Anakuwa na angusha wafichana ndani ya kanisa. Bana batu amikie bazokola. Pale batu kidogo na komala. Ozoka mwana zolo bake wana azalaka mama soki sugar. Eh nje unasikia watoto wa kanisa wa mizisi kwa sababu ule ko sugar mama. Wewe unaona nani mama mu Kristo? Unaona ni mama angalio mama mu Kristo. Mama mu Kristo ndio sana makambo ya bongo. Mama mu Kristo anafanya maneno ya kama hiyo. Est-ce que za mwasi oyo yebi nzambe vraiment? Unajua Mungu kabisa kwa kweli. Oza mwasi oyo bonde laka vraiment. Unajua Mungu mwanamke uko mwanamke. Biblia zoe bisabiso mwasi oyo abanga kanzambe. Biblia inasema kama mwanamke anaogopa Mungu. Bayeba kae na isaleli naye. Wanamjua kwa tabia. Bayeba kae na comportement naye. Wanamjua kwa hali yake. Kwa yako flatter biso na ba prière tie. Usitufu. Kwa yako flatter biso na makambo ebelete ya nzambe. Usitangaza maneno ya Mungu. Bwana posa komona libanda na openge ngalo kola kati ngengi. Unaacha kuangalia kisi nje kuna angana kama soki libanda na openge ngilo kola kati ezongenga. Kama inji na angana kama vile ndani. Wana ndoko lobaki auza mwana nzambe. Utasema kwa mtoto wa Mungu. Metange kama mwana libanda. Mama kwa mbenga mwana nzambe.
Lakini chote watukalisha. Wote ni kama mazoea
Thank you.
Mais il y a un peu de temps. Il y a un peu de Marine nanga zalaki bon azalaki nalo bateka zalako lo balaza muto ba vérité. Alikuwa muto ba koli kweli. Alo bakali kambwa solo yo so alobi likambu eza ya solo. Anasema ka ke kweli akambia kitu manaki. Siko azalaina kamaradi na ye autaka Fridi site bakutana na mobali na ye kuna. Alikuwa rafiki yake utana na Fridi site utana na bwana yake kule. Mobali na ye wana zaki vraiment coureur de jibo donc azalaina ko lexate ndundu azui. Alikuwa kasa mwanaume akona na majipe. Mukuse azui. Akona kasa na beba. Akona kufuta na beba. Mwasi azalaki asalembi. Mwanamke alichoka kabisa. Alors, il y a comme un jour, Mogobo et moi, si. Il a fait quoi, Gatimo, j'ai dit, Mobali na ewana, a ebisi Mobali na e. Akamambi a monaki. Jure l'engai, Mokolo, on a ko yo, kayona, moi, si. Eh, ou kisu na kusikia kana mwanaume. Nana yo, to kabwani. Mien auta chana. Sala papier. Andika kibarua. Mobali a batasali nini, asali papier. Wanaka kafani a kanja kibarua. Maka mikolele kakate eleki. Eh, si kwa zipitake zikapita. Vérité na ye. Eh ule mama yangu ndo na makoli kweli yake. Jumu suso azoleka amoni voiture ya kama, ya ndeko na ya camarade na ye wana. Eh siku mwangu napita kaona taxi voiture ya camarade. Aebi makambo mosi na mobali basolola kite. Si Dieu kitu mwanamke na mwanamke alitumumuzia. Akeimbangu e pa camarade na ye. Akaenda kwa rafiki yake. Alobi Giselle oyebi nini? Asa jina na yanjulo nini? Na moni mobali na oka sikoyo. Naona bwana yako tu sana. Aoko tana mwasi na hotel. Bara ingia na mwanamke kwenye hotel. Meko bimisangate. Usinitae. Ngana ebi sio kaka. Nakwambia tu. Maman on a pe afandi ezana batwe obeteli eli solo ala kisi okaza sage mais na kati na eki sagesse ezate kuna watu wapigia maadisi historia ala koshe kisi kuba mama wa hekima lakini ndani yake kuna hekima marena nga bimi yake hi mama wangu ando akatoka kaenda eh mobali aya kutiba valise ezali banda sawa kati bona ni utia kutana mavalise iko inji atuni etozi mupaya akauliza bibi yake tumepata mgeni alobi etozi mupaya te papier otosinyaka ngana we za wapi akasema sikupata mgeni lakini ile kikartasi yako tulianzika kaiko wapi atuni papier nini akamuliza kartasi gani oyo samba ko loba wake mkolo robi mesuna mwasi msusungana otoka bwana ile niambia kana akuta kama unatoka na mwanamke mwingine tuachane na moni ona mwasi nimekuona na mwanamke okota kinae na hotel te uliona ndani ya hotel fulani mobali atali mwanaume akaangalia eh bakutana kinana marena anga bakutani sana kimisu sasa balikutana na mamangu ando bakutanisha me ayebaki ke marena za mkolo eko mepana ete alijua kama marena eko mkubwa tali nina mimi bwana niko bibi mwingine tabia yake ndio kande bapelelezi bazaka na mkubwa kumbe kati ya lukambo biko bengi likambu na yeye kenda ka rapide pa batu maneno yako nenda ka rau kwa watu wengi yo fanjo zo yeba tenzo kande se kendaki unaikala hivi munyumba kumbe unajua kama habari imetoka me basi yo baza sage bazali lakini wanawake wa kima wapo malgré ko yo kalikambu hata sikia maneno malgré Kama kobenga yeye amoni. Atamwambia sema kia aone. Mais akotala bwasa ile kola rien était. Ataangalia kila sema kuna kitu. Akolobate ile ko mokotie. Atasema kitu. Aboy ko yoksa mobile na Esoni. Anakataa kupatia mwanake chai. Wana mkuta tamu suba paya baosa ile kwa bongo. Ukuta utakutana na pagani wanafanya kitu fulani yeye. Mais biso ba chrétien. Lakini si wa Kristo. Biso to mi bengi basi ba Kristo. Ba baba bana okoka. To mi bengi basi to yebi lo sambo. Tunajua tu maombi ba mama. To yebi ba verset. Tunajua ma bibili. Tozaka kata ba scandale. Tu wacha kufanya maajali. Na okay nige funa laksa mwa Aibiteke to uta musika. Ulitoka pale. Aibiteke ngana eboe. Aibiteke boe na boe. Niko hivi na hivi. Mama. Mama yetu. Osa la mwasi wanako ma vedette. Unafanya publicité. Osa ile publicité. Unafanya publicité yule mwanamke. Mibali balinga makambo ya bongo. Bana wapendaka da vile. Ah okay ndesika wana bia. Asa hata hata tu vile. Mbala moko na kamaraja marai na ngawa na. Bana rafiki yule mama wangu. Lelo tozoka bwana. Tuko naambia bwana tutaachana. Eh marai eh mobali na ya moni bongo comprendre que ma enani kamaradi na mtu abete la kieli solo eh wakati ule mwanamke wa nyumba alikuwa alobi na yeye na yebi ke obi makateme na yebi bisika nini ozwi sango oyo najua bibi yangu utembea yake mimi najua kwa tusha hii habari marai nanga vandaka na salobo ina batu ba pasteur ba yeko tala mama yangu ando alikaa hivi kusalaba pasteur kwa nako mwanamke azokota afandika ka boy papa ana bimeli ya koti eh iko na ikala tv ule baba kachomoka Aza j'ai talaka baluba ndeba za lakambi. Eh, ba kasai baluba ba kwa banene banene ba refu ba jitu. Songi wa bo mama bala bataza abima. Eh, ule waluga mama na kala patoke inje. Lelo nenga bo mili bana nganga pe na hobo maya ye. Kisi na uwa yangu bunyuma na mimi kuna uwa yake. Batu yose wako miko tala ngape na zalaki wana. Na mimi nilikuwa mwa ile baraza nikagalaga. Nikamuni eleki ao. Maneno kana tokea hivi. Lelo bo mili bala na ngai. Ameua ndoa yangu. Yepe abima awa. Na ya chomoka tokea hapa. Bande ko ezalaki problem. Ilikuwa shida wantuku. Lelo ona zoe bisayo. Ifini kuna kuambia leo. Mibala wana ekufa. Bunyumba shakaisha. Na bana misatu. Na batoto batatu. Mwasi wana zonga Afrique decide. Mwanamke alirudia Afrique decide. Mobali wana afanda. Bwana ule akaikana. Maenda ngalo bike ngali suna vinanga. Mama wangu ndo akasema kwa maisha yangu.
nakangi natie direte masque na lobaka lisute sta semaka na vala masque ata na moni ata nikaona ata na moni te ata sikuona na lobaka lisute sta semaka tena na lingina lobani ne sikawana sta semani kwa mali pale tala sagesse ya Marie o azalai nango angalia hekima Maria alikuwa nayo tala sagesse ya Joseph o azalai nango angalia hekima ya Yusuf alikuwa nayo na si soke zalaki mibali ya lelo ingelikuwa opona wa leo elingake sala rage quartier mobimba ingelitembea Kampala mzima tozolo bela pona mibali te atusumbuzeje wa wanaume wane zaka mo entre parenthèse ilikuwa entre parenthèse kene mingi kote ya basi wasema tu ya wanawake yo mwasi o yebi mo o yebi zambi wanamkuta wanamchua Mungu o memaka vina ondenge nini unatembeza maisha yako na mbaga malgré likambo ekome liyo hata shida kufikia malgré sangwe ekome liyo bali naenda ezana ngoli kambo ya solo inakuwa vile kweli bobo ite ozana ona raison huko na sheria bobo ali na waza na tort bwana wako kula makosa mewe memaka likambo na ondenge nini mama lakini mbaka na maneno yako namna gani okenda kobete la nani li solo unazungumzia nani Maria zalaki na problem wana fanda kinyo Maria alinyamaza kimya ayeba kina kati ya motema na yake azana zemi alijua ndani ya roho yake kuna mimba me atika la kokushe na mobali wana te lakini alijua kutana na mwanaume mwingine me tellement yeba ki vérité lakini alijua kweli aminzi maki na kibomwa sina yeye aliitika kwa kila mtu yeye ndiye na vifo kwa minzi maka nabidi kukichukubali mwanangu si utu soko sana point force eh na zaidi kama kuna nguvu vifo kwa minzi maka nabidi kukichukubali zambe oya za kati na yo kuna kwa ndani yako au sala au kwa teli boswa kati sasa itika anguke mbele zambe oya pona na ministeri wa mwanangu huduma au sala te batu ba négliger yo anatika tu akuzarau soki leo batu ba négliger Maria kuanguka. Nini salama ki? Nini lifanyika? Asolola ki atina ki angelu. Alimtuma malaika. Asolola na nani? Asumuse na nani? Na Joseph te. Na Yusufu. Pona nini? Juu ya nini? Ayebisa e verite ya makamboza. Amambia kweli ya jambo napitikana. Sikoyo lelo tozomi tungisa mapona nini? Tunajisumbua kwa ajili ya nini? Likola likambu moko boye songolo ozangi si mobali na okimia na kati ya ndako. Chi aleno fulana koshia bwana. Likola likambu moko boye songolo mobali abatako miko kima komiko liana ba restaurant. Chi aleno fulani bwana kwanza kukimbia kula kwa hotel. Bwana kaka baebisa kio eloko. Chi walikwambia jambo fulani. Yango azangi kimia o respecta ka yeli susuke. Anakosa amani na mheshimia yake tena. Est-ce que tozaba mama auto ebinzambe vraiment? Tunakuwa mama tunamogopa Mungu kweli. Tozaba mama auto ebinzambe. Tunakuwa mama tunamjua Mungu kweli. Tozaba mama auto ebinzambe penza. Tunakuwa mama tunamjua Mungu kweli. Tozaba mama auto ebinzambe. Tunamjua Mungu wa mama. Eh tozokota na église. Watu ngia mkanisa. Toyeba na kuswanya ba comportement na biso. Tutengeneze matapi. Tokota kaka tepo na kutondisa baba. Usiingie do kuyalisha makiti. Tokota kaka tepo na kolobake atoke ne kaka po chaque dimanche eh. Nazo pousa dossier ke ne liboso na tanda ke babenga ngai na soki na OIM au moins na ke na kata église écoute ngata na esa na église eh tusiko tukwetu ngenge to mukanisa batanta kule ku OIM ni kula sukuma dossier kwa ikuta tali kwa mukanisa mais tozo lembisa ba pasteur tunachokesha tuachosha wachungaji tozo fingi sa ba pasteur tunatukanisha wachungaji na ba comportement na biso mama tabia yetu ya mubaya esa na bible basi oyo ya makasi o ba yebi o ba zepe yako sambela ya solo ya lokutate una biblia wanawake wa nguvu walikuwa naomba kwa kule hapo na ya uongo basi o ba zalaiko sambela penda zo sambela wanawake alikuwa naomba Azo respecte pe mobali na ye. Anaomba pia naheshimia mume wake. Mais biso. Lakini sisi. C'est total ya ta histoire ya Vasi. Tukaangalia kama ta histoire ya Vasi. Apeki kurona ye pona nini? Alitupa taji yake kwa nini? Pona kozanga botosi. Ezabo ngote. Ya ukosa kuheshimia iko vile. Yango aseda ki apesi Esther. Jomana aliacha nafasi akampatia Esther. Ya bwana mama mo Kristo esengeli oyeba isika nini oza. Mama mo Kristo labidi ujue mahali ulipo. Nzambe oya benga kio nakati ya ministeri wana otika ote. Mungu alikuta katika huduma hata kwa chilia. Atama probleme za. Atama shida ziko. Mwasi mo Kristo asala kanini. Mwanamuke mkusu afanya nini. Ato zaka. Anaufuzimisha kamoto. Mwasi oya yebi nzambe. Mwanamuke mwanajua Mungu. Atama bengi oba wabike mobali na oye wana sana hotel bamoni oye kuna. Atama la mwambia mponako kula bibi fulani kwa hotel. Oke ndete. Kauta enda. Oko zela mobali no nakati ya ndako. Langua mwanako kunyumba. Atama yebi sio ke nakati ya iglesi obo za. Sasa ndana kanisa dada fulani. Sasa mwoko boya yemba. Dada fulani na impaka. Abimaka na mobali na yo. Atakwaka na bwana yako. Mama yonde bachao na kati ya ndako. Wewe unataka kutia munyumba. Okay niko luka nini? Unataka tena nini? Sela mobali na yo ya. Acha bwana yako akuu. O solola na ye. Umsungumzie. Melelo toliki ba scandal surtout na Kampala. Lakini tunapenda maneno ya kuhakisha moto mu Kampala. Surtout soko kuti mobali yango na kati ya telefoni sana ba photo mutakala ya mwasi mususu. Ukakutana mu telefoni ya yule bwana anakula ma picha ya utupi wa bibi. Unatuma kwa mtandao.
mtandao. O Biblia na yo. Na Biblia ku mtandao. Lelo mikolo makamwezo renyeza mitakalizasyo ya batu. Eh, maneno ya pisika mtandao na kwa kuharibisha watu. Nani mtaosa lelo kwa ana? Nani anafanya hiyo mambo? Yami bali teza kabasi. Aiko wanaume, wanawake. Pesa basi o baebi nzambe. Nani wanawake wanamchua Mungu? Pona nini bongo ba mama? Jua nini vile wa mama? Pona nini bongo? Jua nini vile? Mazoe bisabiso ke toko yeba verite, pe verite ko tia biso to za la uru. Siko yo so yebi verite. Tutajua kweli na kwala tuweka uru, shajua kweli. Pona nini ozotika la kana kati ya ignorance? Unabakia kwa chile uchinga kwa nini? Oyebi deja verite. Usia uru shajua kweli. Pona nini ozotika la kana bongo ya kokangama mwasi toko la mwasi o ayebi, ayebi ko sambe la te. Jua nino jiongo na kabila manamuke mwanya juye maombi. Biblia zotali sabiso basi oyo batambola kina kobanga Yesu na Biblia. Biblia tulisha wanako walitembea kumwogopa Kristo katika Biblia. Basi oyo batambola kina kobanga Yesu. Bale walitembea na kumwogopa Kristo. Nzamba defanda kibango. Mungu aliwatetea. Soko zotambola na kata kobanga eh. Watembea na kumwogopa Mungu. Nzamba ko defendre yo. Mungu atakutetea. Koluka kata yo kobeta lisolo na wepa batu. Usipiga disi yako mtu. Onga na zo souffrir. Mina teseka hivi. Mama fanda kimya. Nyamaza kabisa. Soko zana kata verite. Ona ni kweli. Soko yebi nzamba yo sambela. Unamchua Mungu na Mungu. Soko zapeana sia makolo na yeye. Uko chini ya Mungu. Soko zo sambela ya solo. Naomba kwa kweli. Zo banga masumu. Naomba zambi. Kwa Biblia zoe sabisa to kima masumu. Biblia sa togope zambi. Soki yo kimi masumu. Kama togopa zambi. Zamba ko zala na kana yo. Mungu atakuwa ngambo yako. Ukosana na explication au pesa batu te. Hauta kuwa na explication batia batu. Ukosana na makambo ko lobela batu te. Unaweza kutetea. Ukosana na possibility ngene ko bunda te libanda. Hautapigana nchi. Ukoba na kola na mobile na hotel libanda ke wa sala kibo ya sala kibo. Hauta mfuna alifanya hivi alifanya hivi. Ukotika ya respirer. Utamwacha pumue. Koleke la comportement na yo. Kupitia tabia yako. Ye moko akofanda. Ye peke taikala. Alobi ke na faire souffrir moi sio. Asa onemo mtesa mwanamke. Wana mabonde lie ganga. Maombi na lia. Mabonde lie ganga. Maombi na lia. Mabonde lie ganga. Maombi la liaka. Mabonde nye sala kata mobali na waza laki likolo. Maombi la fadata mwanako alikuwa chuchu. Afandi na se. Anatulia. Na yo na zao suna pesi bino example na ngabo okamwa. Ni wapatia mfano yangu tashanga. Ona mutu mususu alati kitoko eh. Utala mwanamuke mkina napala kusu. Yo yemi viwa azo vivre te. Lakina ujia maisha yake. Oyemi ndenga luka nzambe te. Ajuna kutaka Mungu. Oyemi te libala na eza ndenga. Ajuna ndo yake na mnagani. Natika na yebi saole lo. Acha nikwambie leo. Soko zo bonde la ya solo. Soko za mwasi mo Kristu. Soko za mwasi oh za infame ki krentie. Nzamba ko defendre yo. Mungu atakutetea. Nzamba ko defendre yo. Mungu atakutetea. Nzamba ko benda mobali na yo. Mungu ataita bwana yako. Atazalaka sa kimindako. Atalikuwa kimbia nyumba. Atazalaka kiparalisu bana te. Atazalaka so sala loenge. Anakuwa nafanya loenge. Nzamba ko benda ye pembe na yo. Mungu atakufutia kwa libu yako. Oko mona batu pe bakamwe. Watu batashangala. Batu baolo bake mwaso asimbiki. Asema mama mwanamke anakusa dawa. Zoka ndeza kisite. Kumbe iko dawa. Ekomelanga periode mo ana Uganda. Ilifikia periode makati ya Uganda. Makamwana zoe bisaweza onga moko na viva. Maneno nakwambia kwa nini niliishi mimi. Oui mama ebisa ebiso ke nzambe balukaka e. Mama tuambia sisi tunatataka batataka Mungu. Kwa kanza tena soko zo luka nzambe ndio ozala ekarte na ba problem jamais ba kosote. Aiko kama kwa tuta Mungu itakuwa mbali na mashida hapana kesi. Zo luka nzambe. Wala tuta Mungu. Ndio era ba problem yaka. Jo mashida na kuchaka. Ero zo luka nzambe. Watu tafuta Mungu. Ndio kwa muona mobali na wake kozwa ka voisine na yo. Utaona bwana kwa kata jirani yako. Ero zo luka nzambe. Wala tuta Mungu. Ndio kwa muona makambo ebele. Utaona maneno mengi. Ego mi mabe. Inakuwa Mais maman persévérer kaka. Lakini mama dumu. Continuez kana prière. Endelea kwenye maombi. Mwasi oye binzambe ya solo. Mwanamke machika kateka ma problème eza. Ata mashida zizi. Mwasi oye binzambe ya solo. Mwanamke mnamchua Mungu. Asonga kasima tete tu. Harudi yake nyuma tafita na. Mwasi oye bonde la ka. Mwanamke anamwambia. Ayo kaka va répondre. Ala sikia ka mbele kuchukua. Mwasi oye binzambe. Mwanamke anamchua Mungu. Akontrola kama mabie mana ye. Anaangalia mufalio. Mwasi oye binzambe. Mwanamke anamchua Mungu. Ayebi kamaradi nini akozala naye na akozala naye. Anatembea naye. Alors singi na biso ba mama. Siwa mama. Tose pelaka le 8 mars cité. Sifurahie mwaka mwezi wa mama. Mais toi yeba ko changer ba comportement na biso. Tu vas Polobi. Kesho. Ope sa témoignage ya malamu. Upala ushuda ya msu. Polobi bana na yo. Watoto wako kesho. Bala na education na yo mama Watu na bango. Watoto wako kwa education yako. Soki yo za mwasi moko mabe. Kama kwa mwanamke mbaya. Tuana ba fina kati ya ndako kanisa okende wapi? Unasana lo binti yote ataishia. Au landaka comportement na yo. Atafuta tabia yako. Si balo baka tel mère tel fit eh. Bala sema gisi mama alivyo. Ndio gisi binti wake. Eloko nini oh yozo pesa na bana. Unapatia nini watoto wako? Amen. Mafinga kaka na kacha ndaku. Mamoza kana patience te. Eh baba ni ampende na yeba mama kwake na ufumilivu. Patience oza na ngote. Hauna ufumilivu. Soko moni kaka likambu mama oso gangi. Kabo kola tushido na lalamika mama mchakazi. Oza somo kote lokuta. Unakuwa mtu la tisha kwa bongo. Ah to ana posa basi oba yebi nzambi ya solo. Tunakuwa na acha wanawake wanamchua Mungu wa kweli. Soko zana posa penza hiyo pe batanga wale lenge batangi basi oyo. Kama unapenda wakutachi kama vile wametosha wa binti wanawake. Changer comportement na yo. Badilisha mwenendo wako. Soko zana posa hiyo pe uzala na impact. Kama na wao unapenda utishe. Changer comportement na yo. Badilisha le tabia.
Changer comportement na yo. Badilisha itabia. Ko changer ya maloba teke nga na bongwama. Usibadilishi ya maneno badili usibadilishi ya maneno tu. Zoka ndio na kati ya motema ubongwama te. Kumbe ndani ya roho yako yabadilikaka. Bongwama ya solo. Badilika ya kweli. Batu batala au batala ke wi mwaso a changer. Bakuone ya kweli basema mwanamke badilika. Batu mama una conduite na baloba ke mwaso a changer. Wangaleta bia kwa sema mabadilika. E na bakaya makambo moko songolo to mpaka na. Na maneno ya ile paka la ile. Batu bazo témoigner yo. Batu bakushuhudia. Webi kampala ezana makambo ebele kampala ezola kisabiso makambo ebele eh kampala tufundisha maneno mengi ezo ansenye biso ebele ya tufundisha maneno mengi ba oya ko luka ko landa mabe ba olanda ya mabe ba yenye ba kutafuta maneno mbaba la ifuata kabisa mzuri ba oyo pe ba zolanda ya malamu ba zolanda pia malamu ba tafuta pile ya mzuri ba tafuta ya mzuri ngana yebi ete biso nyoso na kati ya etonga oyo na tunaenda kanisa hili doza basi oto yebi nzambe na tunaenda kutoka nakuta maogopa toko landa place ya mabete hata baki atafuta nafasi toko landa place ya malamu tafuta ya mzuri tangu msuso za error o sala ki dans le passé na mzuri tazingina kwa kosu lifanya kupita na awe zango lu Mais ça change. Kuishi na chamaa. Na kati ya belle famille mama talo tabo. Ndani ya mama mkwe yako naishi namna gani nao? Malgré oza mwasi oyebi nzambi. Atoka mwanamke unamchua mungu. Otambo la kandenge nini? Est-ce que na belle famille na yo? Watembea namna gani ndani ya chamaa mama mkwe yako? Bakoki ko témoigner kibo Kristo na yo. Unashuhudia Kristo wako? Mituna nanu question. Jiulize swali. Mituna nanu question. Jiulize swali. Tozo kene totanga verset mususu. Tutasoma mshairi. Proverbe Mezali chapitre 31 verset 10 à 12. Makumi tatu na moja 10 paka 12. Mama tange la biso. Proverbe chapitre 31. Proverbe chapitre 31. 10 à 12. Moko na français tout sommeil. Boyo kibino moko. Najisikilia wenyewe. Wana Biblia ndezo loba. Biblia lasema ya kwamba. Mwasi oya zama, mwasi malamu. Mwanamuke mzuri. Iza mwasi oya zobanga nzambe, za bongote. Inakuwa mwanamuke mwanamogopa Mungu. Mwabali oya zui mwasi. Mwanamu mwapata u mwanamuke. Donc celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mwanamke mwanaume mwanapata mwana anapata mwanamke anapata mema. Siko yo mi place yo fandi wana. Wanyo naikala pale. Mi poser ba question. Jiulize maswali. Est-ce que mwabali nawaza kana bonheur? Bwanako na heri. Yomoko tala kaka. Bwanako kabisa kwa heri. Depuis bozaki na Kongo ti bokomi awa. Tokia mulitoka ndani ya mchu wa Kongo. Combien de problèmes oyoso yeli mobile nao. Mashida ngapi natia bwanako. Badega combien oyoso sali deja na silence. Badega ngapi unafanyaka chini ya chini chini. Malgré babimisi ono libanda te. Ataki sewe ya kamati wako. Est-ce que mobile nao kwa yuko vanda penza na ensemble. Fani na batalobi ke vraiment gana trouva bonheur. Bwanako anaweza kutembana sema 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 nipataka mwana mke. Est-ce que za bonheur ya mobile nao. Unapatia bwanako heri. Zande malheur. Au na kwa unakuwa na oye. Ezala mibali mususu na kati ya mokili oyo. Unakuwa na baingi katika dunia na Kampala. Akoma bitambola tamboleza pozo kima ndi mwasi na kati ya ndako. Atele kuzera na zera kuzunguka zunguka butembe. Akoma kolia na ba restaurant poza na mwasi mabe. Anakuwa nakula kuma hotel chiko na bwana bibi mpaye. Oza ipakelerezi. Anakuwa na motie na uheri. Olobaka trop. Unasema sana. Oza mwasi moko ya ba problem. Unakuwa mwanamke wa mashine. Mobali azo regrette abale la kioni. Mwanaume kwa jiuliza nilimoweka na nini? Et pourtant mobali alandaki stati na yo ya femme chrétienne. Na mwanaume alifuata ile aliona kwa kwa mwasi oyo abonde la kaza mo Kristo. Anajua kama uko mjakazi mwenzangu muompashi. Lelo ko chao kaka na kati ya ndaku. Lakini kukukisa tu munyumba. Mama unganzami.
unaikala olobi hapa kuna mtu atanibandula olobi hapa mtu mwako akomisangazali na sina boti deja bana nimezaa watoto wengi hata na sali boye hata nikafanya hivi mtu akobimisangaza ate watanitosha haiko hata belle famille akobimisangate hata mama mko atanifukuzisha mama ozo se tromper unajidanganya mtu akazi ozo se tromper mwanamke anajidanganya alobi c'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur bana sema mwanapata mwanamke anapata uhuru mbali na yako iko kene kozwa bonheur libanda te mwanako anapata uhuru nje mbali na yako iko kozwa bonheur na famille na ete mwanako anapata uhuru ku jamaa yake yako kozwa bonheur e pa na yo anapata uhuru kwako mwanamke bonheur na yako kozwa ngo ndenge nini uhuru anapata namna gani tango azwa kaba problème bwana anapata kama shida soko za mwasi oyo azapenza mwasi oyebi mzambi kama kwa mwanamke mnajua mungu uko fando fando si mbali na weza bongo te ndio utakalisha mwanako na mkalishi mbandiko talo lobi papa aliboso bonde la nanu unaangalia baba tuombe kwa da mungu tolu kananu volonté ya nzambe tafuta mapenzi ya mungu hata papa bungisa ki musala hata baba alipoteza kazi mwasi oyo apesa kakimia mwanamke malitaka amani ago yako yebisa mbali na yeye atambia bwana yake alobi ke nzamba kosunga to bonde la mungu atasaidia tuombe meyo soko sebi deja ke mwasa bobala sangi li bazangi musala lakini unajua bwana anakosa kazi kwa mibambu yake la anakuwa wakitusi ah bina moyo yako toyo eh ila kakome kwanza papa bina kuta pesa ya nini baba ile baba ile wala anapatiaka nini ozolo bela papa te olo bela de bana unatupia nyumba mtoto yake sasa est ce que za mwasi wewe pe na bonea na kati ya ndako unayokuwa mwanamke analeta uheri kweli katika nyumba yako yo mwasi mobimba mwanamke mzima oyebi banda kunyoso ya quartier unajua uko nyumba 10 Soki mtu asika koti na quartier mama yo yeba. Kama mtu mwanamke wa quartier wa mupe onyo nyumba 10 na kumwandikisha na chuo. Soki bazolu ka problem likambo mtu alobaki. Baka tafuta lugambo busutu wa na chuo. Bako yaka ka epana yo ifo za kaka yeye. Baka ya kuuliza so haiko fulani ni yeye ule fulani tule mama fulani. Delma olobaka mingi. Tu unasemaka sana. Na komi ko kanisela o mabe ko kosa mataki kokite. Bana kwa kuasia mabaya kukusingizia mabongo. Yoso ana mobali na yoso zo sala e pasi. Yote bi bwana yako na mlumba kwenye roho. Yoso ana mobali na yoso sela mante. Bwana yako afurahi. Azolo bana kutana kina mwaso e wapi? Anajiuliza kutana na ushetani mwanamke wapi? Bako miko banga tako bala hata bana naona kati anaenda kupona kwa porte bana mama. Bana ogopa baba tukio kubao ndani nyumba yako chuko mama wapi? Bana bako miko tule la biso. Baba baba watoto tunachelewa juu ya maneno yetu. Mwasi asa mwana za kidogo. Mtoto ni mrembo. Mea 10 na 35 ans. Makombe tatu na kati ya ndako ndani ya nyumba binti. Makombe na 28 ans. Makombe la munane. Na kati ya ndako ndani ya nyumba yetu. Bona nini comportement mama? Tabia mama mzazi. Lelo makoma ko bala ndé par ba caractère na biso ba mama. Kwa leo mama yetu anakuwa na wazo tabia yetu. Soki mtu atali comportement na ngai ndako tuna. Tabia yangu mie mama. Kwa yebi ke lokola mama oya za rakako. Anasema kisi mama yake iko hivi. Seke mwana na epa ko za rakako. Anasema mtoto wake iko hivi. Lokola mama oya si porta ka nzala. Kisi huyu mama anafumilia ka cha. Mwana na epa ko za rakako. Ndio kama mtoto atakuwa hivi. Lelo bana biso makombe ko korimba. Lakini tout la chelo. Ma komiko zanga mabala pona. Bana kosa kunyuba tu ya nini? C'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur. Wala pata mwanamu kila pata kitu chema. Bonheur ezalaka na maloba to bake na sambela kana sambela. Wewe ndio tunasema na kama mpashi niko mpashi. Bonheur ezalaka kateke au fanda na église aussi ni kwa programme yoso. Aiko tu mama mchakazi mama mchungaji unaika. Bonheur eza o pesa mobali na yo kiki. Uheri patia bwana yako amani. Oza la mwasi o respecta ka mobali na yo. Kwa mwanamke mnampatia yako mpatia yako mheshimiwa. Ata mobali na yo futi nda kutelelo mewe bika ke mobali na nga lobby okozwa. Ata kama kulipa nyumba leo anasema bwana yangu kesho talipa tapata hata lobby kutina mobali naona eloko moko boya mabeli bana kwa papa bwana ekole kanango hata mkuta na kitu mbona sema papa lelo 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 tozo fingi sa mibali tozo fingi sa mibali tunakukanisha baba na yetu biso ba chrétien tozo fingi sa mibali sema kristo tukanisha baba na yetu biso ba sali nzambe tozo fingi sa mibali baja kaza tukanisha watumishi ya mungu pena kati ya nyoso ana basali nzambe ndeba zoza la plus humilié na kana ndani ya yote watumishi ya mungu wanashushwa pweza la kambala mingi so sali ka degana kati ya ndako mbona aka pasteur e juu ufanya jali ndani ya nyumba yako sasa tu mchungaji tu eh mibali baza kabongo so monika erere za alobika ka pasteur pasteur e wana ule pasteur eh juu kishide kaamka na kanisa sema ule mchungaji wake ule pasteur e wa batu mchungaji wa batu asali ne loko moko te hakufanya kitu yoyote comportement na yonde mate tabia njo ya mubaya mama mchakazi mama sepela koya na yo lelo hawa furahi kukua mali hapa leo zambe alibere yo na comportement mama de tabia mubaya mchakazi koya na yo hawa kukua yako leo zambe asala yo golu mungu afanyie neema soko zale ko respecter mobali na yo te kama kuheshimia bwana yako omba nda ko respecter mobali na yo wana kuheshimia wana ndezo la kisakibo kristu na yo kisha bu kristu yako soko zale ki mwaso la kisaka ta na eglise pamba kopsha ka wakati kanisa bure comportement mana yo ifo ezala ya mwasi wa zamu Kristo tabia yako iko kwa sababu sala yo ngolu mfanye mwanamke mungu afanye neema ozala mwasi yako yeba nzambe peza ya solo kwa mwanamke akumjua mungu wa kweli totala maloba na wote betotala nde misala tusiangalie masemi lakini tabia na kati ya misala na yo kata tabia zako nde batu bako yeba ke wa zamu mwasi ya solo bado tunajua kabisa wewe ni mwanamke wa kweli ndio mbali na wako vanda vraiment j'ai trouvé le bonheur jo mwanamke bora anasema nimetumni papata mbali na wako kia fanya lobika sala na bonheur te mama ozo kwa mama mbali ya batu avant
Moi de la femme, oh, tu as pensé à changer. Kobima na yo ah mama ozalaka ka lemete. Kaka mama yapo sikuwa mbadili bakia vile yuko. Ozalaka ka yule yule te. Eh usikuwa rabi. Me ozala mutu o lelo o changer. Lakini ukwa mutabadilika. Eh ozokota na kati ya ndaku na yo. Wewe ngine ni nyumba yako. Baya liboso eganga changement. Atua yako ibalalamike mabadiliko. Baya liboso eganga changement. Atua yako ibalalamike mabadiliko. Bona makambo oyo yekoli awa. Sio wana namejifunda asubuhi ya leo. Transport na weke ndepa mbate. Transport yako sipite bure. Bapa na yo beta ngopa mbate. Je suis un homme. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Niliwazia mama tete njo atakia tubembeleza. I thought that mommy tete was the one who is going to come to comfort us. Lakini naye iko mwa ile ile njia ya mama Pastor Sifa. But we can see she's in the same route as mama Pastor Sifa. Ba mama mfungule masikio. Mothers, open your ears. Na badada wenye biko hapa na shevi na tukonserne. It also concerns us. Aiko tu wa mama. Not only mothers. Hallelujah. Amen. Tunasema nini kwa mubiri wetu wa siku ya leo? For our preacher. Mungu kabisa mubariki tena. May God bless her. Na muzidishie mali amepungukiwa. And add her where she has been. Tunasema asante kabisa. We say thank you. Na tunamkaribisha mama Pastor Bisimwa. Now we are going to welcome my Pastor Bisimwa. Atakamilisha neno hii kwa maombi. To come and pray for this Karibu. Word of God. Tuombe. Baba katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tunasema asante kwa neno lako. Ambao unasema wote ni wapenda unawakemea. Tena ninawarudi. Asante Bwana kwa kutukemea tena jioni ya leo na kuturudi na kutufundisha mengi tena. Mali ambapo tumekosea ndani ya nyumba zetu, ndani ya mafamilia zetu, ndani ya makartie zetu kwenye makazi. Bwana tunaomba rehema zako. Acha tena upate fasi ya kwanza juu ya maisha yetu ili tupate kuwa na ushuhuda mzuri mali pote ambao tutafika. Acha Bwana onekane juu ya mjakazi wako. Ninamwombea Bwana mali ambapo amepungu kiwa acha mubariki kiroho kama vile kimwili Yesu Kristo ndani ya nyumba yake tunahitaji Bwana aishi mafanikio yako amani na upendo itawale ndani ya nyumba yake na juu ya maisha yake na sisi ambao tumesikia Bwana utusaidie Bwana tuyatembelee na kuyashika shetani asitupate tena shetani asituone tena lakini tuwe washindi kila leo ndani ya ndoa zetu kwa jina la Yesu Kristo amen amen Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Musichoke. Don't get tired. Mujipatie courage kabisa. Tungali mali hapa. We are still here. Ni neno la Bwana njoo linasema say maneno ya Mungu na iwe kwa wingi ndani mwenu. It's the word of God that say that may the word of God be a lot inside you. Sai ni maneno ya Mungu. Right now it's the word of God. Lakini ni mafundisho pia. But it's also the lesson. Itatusaidia mu relations zetu. It will help us in our relationships. Itatusaidia pia mu manyumba zetu. It will help us in our house. Kwa hiyo musikate kabisa tamaa. For that don't be Mimi nadhani kuko wewe walipata kifungua kinywa. I hope you have eaten something. Njoo tunaita kifungua kinywa.
that's just calling to open. Lakini hapo mbeleni kuko ba Martha biko quelque part et pas. After this there are people outside there. Atukanjo ile nyimbo ya okovu inanitiaka moyo sana. There the salvation thing really can help us. Ile kipindi tunjo inanitia moyo. That is the only part that help us. Moto moyoni. Pia kinywani endelesha na pendo tuko natashuhudia pendo la Mungu hapa tu karibuni. We are about to testify the love of God. Kwa hiyo tutapata neno la Mungu. For that you are going to receive the word of God. Na tutakula pia na tutakunywa. And we'll also eat and drink. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunafika muda mzuri wa kukaribisha mama visionaire. We have reached a good moment of welcoming mama visionaire. Atupresente benye balitualika hapa. To represent the people who invited us. Benye baliorganize hivi. The people who organize this. Hatubajue tunapenda tuwaone. We don't know them, we want to see them. Hatuta avance kabisa kama mwayua komite ya wamama mahali hapa. We want to go on without knowing the community of the Ndio maana tunamkaribisha kwa makofi na vigelegele. Karibu na Mungu akubariki. Welcome, God bless you. Amen. Hallelujah. Amen. Wa mama tunachoka. Mothers, are you tired? Hatuyachoka. We are not yet tired. Moto moyoni pia kinywani iko nakuya. There is fire inside. Tusiogope, Bwana Yesu asifiwe sana. Don't be afraid. Something is coming. Hapa tuko muambiance ya Yesu. Here we are enjoying Christ. Hakuna tena ambiance yenyewe inabakia isipokuwa ndani ya Yesu tu. There is no enjoyment apart from Ni kudunda tu ndani ya Yesu kila sana dakika. It's just being inside of God. Na ile inamrudishia Mungu utukufu. And that can be praised. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Rema tuko na moyo ya shukrani. For sure we have a grateful heart. Kwa wahubiri wetu wote ambao wamekwisha kupita. For our preachers who have preached. Wanatutia moyo sana. They have really encouraged us. Mungu wabariki wajakazi wa Mungu. May God bless the servant of God. Munaona kama hii wimbo yenyewe wa mama walimba hapa. Don't you see that the song that the Wanasema wa mama tuna nguvu. They said that women we have we are strong. Hata kwa kuhubiri tuahitajika sisi wa mama. Even preaching we are needed. Tuchapie kwanza wa mama wetu mikono na vigelegele. Maana wametuburudisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni kusema wa mama ni jeshi kubwa. It means that we are a big army. Hallelujah. Amen. Asante kwa Mungu sana. Thank you. Hapa tuko hapa. We are here. Tuko wenye kuko wenye walipata hii mpango. There are people who got Kusudi this program. Kusudi 11:6 tukue so hapa. So that we be here on 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikiwaza pale mbeleni waliwapresente mama kiongozi wa kanisa hili. We have already presented you the mother, the leader of the mothers of this Na church. Na yeye anaitwa mama Marie Claire. And she's called Mother Marie Claire. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni yeye anakuwa kiongozi wa wamama ndani ya kanisa letu hapa Yesu ni Bwana. She's the one, the leader of mothers in this Ili church. Ili kanisa linaitwa Yesu ni Bwana. This church is called Jesus Yesu ndio Bwana wa hili kanisa. Jesus is the Lord Jomana of this church. Ndio maana nilibambia sisi tunakaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. For us we are under Maana the guidance Yesu ndio Bwana wa hili kanisa. Jesus is na the yeye ndio analiongoza. Bwana Yesu apewe sifa. The one leading his. Sasa mama wa hiki wa hii kanisa another mother of this church. Anaongoza wa mama wa hii kanisa. Oh mothers of this church. Mama Marie Claire. It's called Mama Marie. Atasimama kwa heshima akuja hapa mumtazame. Na mtamupigia vigelegele na shangwe. Hallelujah. Amen. Ni mama wa maono. She's a mother of visions. Musimone vile. Don't just look at her like that. Hallelujah. Amen. Iko mama wa maono. She's a mother of visions. Analetaka maide. She can bring ideas. Na ile maide inavaa mwili. And those ideas can Na visionere wa ile kanisa. And the visionary of this Anapendaka church as well. Anapendaka wa mama wa maono. She likes women's Manake visions. Manake yeye na yeye. That means Bana how we sana live. Sababu na yeye ni wa maono. They are really close. Na visionere wa ile kanisa na yeye ni wa maono. And the visionary of Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ukikutana na mtu wa maono, if you meet somebody with a vision, si munapatana na munaenda mzuri sana. That means you all go together. Hey, asema tu kama habapatane munjia habafikake fast. You say that people if Lakini kama munapatana ndani ya ile njia, oh. But if you are together and you Direct the same munakuwa pale kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huyo ndio mama This ambaye is the mother anasimamia wa mama that wetu leads hapa. All mothers here.
Lakini yeye but now her anaungwa mkono she's also supported na mama bibi ya visionaire with the mother the wife of the visionaire of this church pamoja na visionaire mwenyewe with the visionaire himself. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kusema ile komite kwanza ndio yenyewe ingali inafanya kazi is the committee that sasa yeye now hapa mbeleni here in front anataka unga sasa komite yake sasa he's going to make sasa sure wakati tumefanya hii mkutano so when we make this habari ya kusema nataka kuunga komite yenye atatumika nayo sasa angali kwanza mwa ile komite ya juu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angali anatumika na mama visionaire wetu mke wa visionaire wetu pamoja na visionaire sasa wao ndio wataunga sasa komite ambayo itafanya kazi hapa na ile sio bali itakuwa hapa karibuni ndio maana nimempresente kwanza yeye peke yake pamoja na mke wa visionaire acha tuwachapie makofi na vigelegele kwa shangwe kabisa. Eh, ni kusema hatutaonyesha bado wengine sababu we are not going to show others because they have not yet sababu sisi hapa tuko na administration. Yeah, we have the administration. Administration inatumika mzuri sana. Which is working very well. Wakati sasa yeye atafanya ile kisha wazee ya kanisa wameisha approve kisha ndio tunabaonyesha sasa. Then we are going to show all of them. Tutafika siku nyingine tunabalika. We are going to show another day. Tunaanza kuonyesha sasa komite ya mama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha basi aikale na sika kwa amani na salama na mama visionaire Canada kwenye iko naye tunamsalimia kwa heshima na papa visionaire Canada kwenye iko naye tunasema hongera. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Naona kule nyuma bajene biko na morale. See that the youth are there. Kabisa Mungu happy. Ni mkubwa sana. Because God is big. Kwa hiyo tunaendelea mbele kabisa for na programu yetu. With our program of the day, ya siku ya leo. Of the day. Mungu kabisa angali pamoja na sisi. God is still with us. Tunataka kupokea mhubiri wetu wa tatu. We are about to welcome the third preacher. Ambaye ndio mhubiri wetu wa mwisho. Who is the last preacher? Usichoke kusikia mafundisho. Don't get tired of listening to the lessons. Unajua kuko vya mingi vinye haiko vyote viko wanasema hapa njoo vinye tutafuta. You know not everything that they are saying here. Lakini utachukua tu ndani kadogo kenye utatoka nako na katakusaidia maisha yako. But you are just going to pick up small that you are going to katakusaidia kabisa ndani ya maisha yako. And it's going to help you in your life. Njoo maana msichoke kabisa na bashawishi. Tusichoke vraiment. Don't get tired. Kwa hiyo tunatamweka mhubiri wa siku ya leo mikononi mwa Bwana. So you are about to pray for the preacher of that day. Na tutaweka adoration fupi and we are just going to pray ili aingie ndani ya hiyo presence ya Mungu.